Hello. Hello. Yeah. Hi. Hi. Pia mimi usingizi imepotea had a nightmare, so nimeamka. Sioni you. Na una hujaolewa? Yeah? Hauna bwana? Hapana. Haya, Yeah. sawa. Kama kuna jinsi tunatumia kwa WhatsApp, sema shida yako. Yeah? Shida yako ni nini? My biggest problem sahii, school fees. Unasoma shule gani? NIBS Technical College. Wapi pay bill ya shule? 800, Unadaiwa pesa ngapi? 300. Unadaiwa pesa ngapi? Yeah. 12,000. Aya, 800 moja pay bill ya shule ni 800 600 eh? 300. Hebu haraka haraka unasema? 800, 300. 800, 300. Yeah. Account. You need till now, baby. Account 11. 11. 56. 56. 56, 51. 56, 59. 11, 56, 51. 11, 56, 51, yes. Yeah. Nibs. Ni Nibs, shule. Yeah. Unasema na lewa 12,000. Yeah. Unadaiwa 12,000. Yes. Aya, nimekulipia. Asante sana. God bless Na you. uongeze bidii kwa shule. Yeah, thank you so much. God bless you. Sawa? Haya. Aya, wacha nishike ya mtu mwingine. Halo? Halo, habari yako mheshimiwa? Mzuri. Mimi niko na shida ya rent ya last month. Wewe unaongea na sauti mzuri, uwezi kosa bwana ama boyfriend ya kukulipia rent. Saba shida ingine. Hakuna haja nitafute company kwa bure. Rent ni pesa ngapi? Nalipa 6,000 bed pita. Hadi 9,000. Sita. Sita. Eh. Wacha mimi nikulipie nusu alafu utafute boyfriend akulipie wengine. Yes, auntie. Wewe huwezi kuwa na sauti nyororo namna hiyo alafu wati una boyfriend na kulipiwa. Wacha kipindi bana. Nipe namba yako nikusaidie na ile nitaweza. Wakenya wale wanataka 0707 208 208 314. Haya, ndio hiyo. Nashukuru sana. Unaitwa Ashley? Haya, nimekuja nijaribu ile naweza. Hiyo ingine utahasol, si ndio? Pole. Halo? Halo? Mkubwa. Ya, sema haraka haraka. Mimi niko na shida kidogo. Nataka unisaidie. Fea kwenda wapi? Niko Nakuru, nataka kwenda Mumias kesho asubuhi. Ni pesa ngapi fea kutoka Nakuru mpaka Mumias? 2,000 inatosha. Hapana, haiwezi kuwa 2,000 pia. Fea kutoka Mumias mpaka Nakuru. Fea Mumias. Nakuru Mumias D4 ni Nakuru Mumias, hiyo ni 500 600. Sema ya kukula njiani, acha nikutumie saa moja. Nipe namba yako. 0748 0748 21 21 76 76 56. Asante sana. Ngoja, unaitwa Hussein Ahmed? Haya, nini nimekutumia hapo Hussein Ahmed. Asante sana kubwa. Dan. Nakubariki. Haya, imekuja, wacha nisaidie Mkenya mwingine. Wewe lala. Tafuta usingizi, tafuta usingizi. Naitwa John. Yes, John. Niko upande wa Kikuyu. Yes, Kikuyu ni Kenya, usijali. Sapoto wako mkubwa sana. Come to the point. Kama iko mambo ingine utatuma kwa WhatsApp, nitakureply baadaye. Kuja kwa okay, shukrani. Come to the point. So, mimi nataka tu support kidogo ya share transport ya kunifikisha kazini Monday. Nitashukuru na utabarikiwa, nitakuweka kwa maombi yangu asubuhi nikienda kwenye mass. Hebu nipatie namba, mimi naweka amount kwanza badala ya namba. Nipe namba. 0725 0725 08 08 10 10 39 39 Barikiwa sana ya.
Unaitwa John Teka. John Teka ya. Aya, sawa sawa. Barikiwa. Imekuja. Asante sana. Sawa. Okay, siku mwema. Okay. Hello. Yeah. Naitwa Brenda. Hey Brenda. Sema Brenda. Niko poa. Nakusaidiaje? Naitwa GV Sadaka. Brenda, kwa sadaka haya na kutumia. Unaenda kanisa gani? KIC. Yes. Aya, nipatie namba yako haraka haraka ndio nisaidie mtu mwingine tena. 0799. Ngoja. 0799 881. Yeah. 125. Aya, sadaka nimekutumia kidogo ukunywe chai, alafu nyingine ni sadaka na kutumia hapo. Brenda, unaitwa Brenda? Yes. Aya, yeah. Brenda Kibet. Okay, thank you. Ndiyo imekuja. Take out one pin namba yangu cha niweke fingerprint. Thank you. Ndiyo. Aya. Sawa, acha nisaidie mtu mwingine kama kuna kitu. Hello? Yes, governor. Yeah, yeah. Habari ya leo? Former governor, swali nini walinitoa? Usijali, Mungu yuko na wewe. Asante. Usijali. Kila kitu huwa yanatendeka na sababu. Asante sana. Wewe ni mtu wa watu. Yes. Mungu anakuona usijali, atakupigania. Asante sana. Haya. Mimi naitwa mtu akawaambilianga. Sasa hata mimi ile kitu nataka tu nisaidie kwa school fees. Mtoto anasoma Matu Memorial Girls. Matu, kwenye Kapala shika 7K. Uko na pay bill ya shule? Uko na pay bill namba ya shule? Pay bill ya. Ay, nipatie. Kidogo tu ni ustate kidogo tu. Harakisha, watu ni wengi. Najua. Aya. Kidogo tu. Pipi ya shule. Pipi. Pipi ya shule ni? 52. 52. 21, 23. Aya, unasema ndio kwa nini inasema lipa karo KCB? Okay, okay, sawa, hii ni sawa pay bill ya shule. Haya. Yeah. Unasema ni pesa ngapi? Ni 7000. Haya, mimi nakusaidia na nusu sababu nasaidia Wakenya wengi na kutumia na lipa 35. Asante sana. Ngoja, nimefanya makosa. Wacha nirudi nyuma. Sikukuitisha account, nataka kutumia uongo. Just wait. Wacha nirudi nyuma tena. Sasa nipe account, pay bill nishaweka, nipe account sasa. Account ni 11, no. Account ya kulipa ni 34. Just 700. 34700. K. Nika K. Aya, sasa ngoja. Ni namba ni 5491. Ngoja. Pay bill number ni? Pay bill umeniambia pay bill ni 522123. Alafu account ni 34700K. Yeah. Sasa nakulipia nusu ambayo ni 35. Sinadewa 7000, nimeye tuma 35. Alafu, ndio hiyo, alafu sasa naweka pin number yangu ni fingerprint ya kidole. Then imeenda. Asante sana. Sawa. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Karibu. Asante sana. Mungu ako na wewe. Usijali kabisa. Asante. Hello? Mambo. Poa. Ani Sonko. Eh. Na jaribu kupiga namba yako. Kuja to the point, wacha story mingi. Kama kuna story mingi utanitumia WhatsApp baadaye. Ah, nilikuwa nataka kupiga kwa school fees kama toy. Anasoma shule gani? Anasoma Jeriko, Papa Jeriko. Na wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanya ngao online. Na kwa nini unashindwa kulipa fees kama unafanyanga online? Ni venye imekuwa mingi na tena nilikuwa na hali ya shule. Na kwa nini una kulala ovyo ovyo, unazaa haraka haraka kama hujapata kazi? Ni venye imekuwa ngumu. Ah, nipe pay bill ya shule. Yes. Wapi pay bill ya shule?
ni 15 Pebila ma buy goods. Till number. Abana kuna till number. Ispo okay. Ispotoa till number. Sasa ispotoa jina shule sita lipa nda cancel. Aya, till number ya sawa sema. Niko kwa till number sema. Ispo nipatia jina shule na reverse na cancel sema. Ha nipatie namba. Nipatie namba. Eh? 15. Ehe. 62. 62 ehe. Na usiku ndio hiyo. Haya, jina itatoa nini? Lorenzo. Hapana, hii imetoa jina ya mtu bwana, wewe acha. Sawa, inatoa jina ya mtu, achana na hiyo. Nitakuandikia check kesho, tuma details zako. Nitakuandikia check kesho. Hii inatoa, haitoi jina ya shule, inatoa jina ya mtu. Ilikuwa ni HK. Ha? HK. Eh, niko nayo, naweza kukusaidia, lakini sasa haitoi shule, haitoi jina ya shule. Mimi nataka kulipa shule direct. Hawana pay bill shule. Aya, nitumie message kwa WhatsApp, nitakuandikia check uchukue Monday ya kampuni. Okay. Bahati mbaya mimi na deal na shule direct. Sasa nita cancel. Pole, lakini nitakusaidia kuleta jina ya shule. Unataka shule kwanza? Shule inaitwaje? Jericho Baptist. Lakini sasa unajua hii haitoi Jericho Baptist, inatoa mambo tofauti. Mama. Poa. Mambo. Poa. Mbona ulali? Una mzee? Hakuna. Hakuna mzee kwa kitanda? Hakuna. Haya, sema basi, nimeshika simu. Simu ni mingi, ndio nisikie watu wengine. Ongea. Sawa. Unatakaje? Kakitu. Aya, sasa aya, wacha niende kwa Mpesa tu saa huu. Wacha niende kwa Mpesa tu saa hii, ndio hiyo. Naenda kutumia message hapo. Mpesa ndio hiyo. Ngoja nizungushe kamera. Unajua watu wanaona kama ni kipindi throughout. Kamera ndio hiyo. Hebu namba yako. Ngoja send money, yes. Number 07 29 031 401. Aya, unaitwa nani? Caroline Hinga. Yes. Yeah? Yes. Aya, niko chini sana, nimekutumia 1000. Ndio hiyo imekuja, send. Alafu ndakutumia hiyo message saizi kwa simu yako. Sawa, kwa heri. Wacha nishike simu ya mtu mwingine.